Na mimi tulipokuwa tunayasukuma mashaka yote haya, tulikuja tukajua mchawi wa Dori ni Ali Hassan Joho. Pole mheshimiwa. Ndio mimi huyu. Haya, wa Msambweni mupo? Na kwanza leo sisi tuko kwa braille election hapa Msambweni. Sababu ni nini? Kifo cha marehemu Dori, Mungu amrehemu. Na mimi na Dori, chanzo cha mashaka yote ya mheshimiwa Dori yalianza na chama cha ODA. Na mimi tulipokuwa tunayasukuma mashaka yote haya, tulikuja tukajua mchawi wa Dori ni Ali Hassan Joho ndani ya chama cha ODM. Nimewaambia aliyekuja hapa ili kuja kudanganywa na nyoshe mkono. Haya maneno niliyokuwa na ambao nawaambia hivi sasa si maneno ya Aisha Jumwa tu. Manake mimi na Dori ndio tuliodhalilishwa na chama cha ODM. Na nilipokuwa namfuata mheshimiwa Raila Odinga kumuuliza sababu ni nini, aliniambia anayetaka na kuwahujumu zaidi ndani ya chama cha ODM si mwingine ni Ali Hassan Joho. Leo hana hata aibu. Gavana Joho alivyomdhalilisha Dori mpaka Dori akaanza na maradhi kwa sababu ya mihemko. Leo Joho anaweza kuwa na guts za kuja paka Msambweni kuja kuzungumza masuala ya kwamba chama cha ODM ni lazima kirudishe mtu wake. Dori alikuwa mtu wa chama cha ODM? Alikuwa chama cha ODM karatasini, lakini maisha yake yote Dori alikuwa amekichukua, amekichukia chama cha ODM. Na aliyekuwa akimdhalilisha ni huyo aliyewaambia. Maanake alikuwa anamwambia governor, alikuwa anamwambia, anamwambia Raila, ikiwa Dori na Aisha Jumwa watabakia kwa chama, yeye ataresign. Raila akachagua Dori na Aisha Jumwa ama Ali Hassan Joho na senti, akaanguka kwa kwenye senti. Manake Aisha Jumwa hana pesa na Dori naye hana senti. Kwa hivyo mimi nawaambia true story, very painful. Dori leo mimi nasikiza, manake nilifuatilia sana maneno ya Ali Hassan Joho akiwa huko Msambweni, anawaambia mkimchagua Feswali hakuna mtu wa serikali atakaye msikiza Feswali, kwa sababu yeye Feswali ako peke yake independent, lakini ule wa ODM ako na Joho, ako na Raila, ako na Uhuru Kenyatta, si hivyo ndivyo anavyosema? Anasema yeye yuko serikalini. Niwaulize watu wa Mombasa, walipokuwa wakimchagua Ali Hassan Joho, alikuwa serikali ya nani? Alikuwa serikalini yule? Alichaguliwa hakuchaguliwa? Feswali ana territory yake, ana pesa zake za kimaendeleo ndani ya eneo bunge lake, na serikali the ministry mnazoziona pale, wale zile ni ofisi za serikali. Mimi siko huko, lakini nagonga wapi mimi nikakosa kufunguliwa mlango? Nagonga wapi nikakosa kufunguliwa mlango? Nataka hilo waje alijibu, kama kuna ofisi mimi Aisha Jumwa kutia mguu kwa sababu siwasapoti, nikaja nikaambiwa huyu hawezi. Nataka niwaulize hapa kwale ni kwa nani? Hapa kwale ni kwa nani? Ikiwa Fatuma Achani yuko hapa na Feswali, ikiwa Mvuria yuko hapa na Feswali, wabunge wa Kwale wako hapa na Feswali, Feswali amepungukiwa na kitu gani? Nyumba iliyo na mwenyewe aliyekaa kisawasawa,
yuna mudume mzembe ni kupata nafasi. Hawezi kupata nafasi, si ndio? Kazi yake atarambishwa rambishwa tu, lakini kula kuna mwenyewe ndani ya nyumba. Na ikiwa ni kurambishwa rambishwa safari hii, huyo aliyevuka feri akaja huku kurambishwa rambishwa, twajua hata kosa kuna mbili tatu, lakini kula kuna mvuri ya mwenyewe. Tuelewane, hatuelewane watu wa Msambweni? Tusikizane, hatusikizane watu wa Msambweni? Kamuzembe kakondolerwa konze ni machache. Nataka niwaambie, hii Kenya nzima hii inamheshimu Msalimu Mvurya. Sisi wa Mijikenda, sisi Wadigo wa Duruma, Wagiriama kwa Wakauma, tuna mtu anayetuwakilisha katika taifa hili kama alivyosema mwenyewe. Ni Mvurya huyu. Manake watu wamemchukulia katika hadhi ya kimataifa. Leo Joho kama siku teza Katerina analipilingile na kuofa. Akiongea wewe muangalie, akiongea yuko hivi. Mwanamume aliyekamilika aliye sawa sawa kuyafanya hayo. Mvurya anaongea hapa kwa madakika, mimi namwangalia kama kisigino kitasimama. Kinkita tu chini. Ndizi ipo haipo? Ndizi ipo haipo? Haya, uchimbo la nyumbani siku hiyo hata usiaje feswali. Ndio kama na madanoni. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, watakuja sana. Sijui kwa nini Alikiba hajaingia huko na Chris Brown. Lakini na hakika saizi wako karibu kuja. Wataletwa. Lakini watu wa Msambweni na wasihi na waomba, okoeni pwani hii katika ulemavu na katika ukiritimba wa chama cha ODM. Wametubeba vya kutosha. Enough is enough. Tujikomboe. Ikiwa yeye anasema yule ni candidate wa BBI. BBI nataka niwaambie, hata Mvurya hajaikataa. Kabisa. Yuzi alikuwa hapa akiendesha masuala ya signatures hapa ya BBI. Lakini ukweli ni kwamba havina kitwa wala miguu. Kwa hivyo mimi nasema sisi tuko katika by election ya Msambweni. Dori hakuwa anaitaka ODM. Tumpe heshima yake mahali yalipo. Tumchague nani? Najua hivi watajipanga, maanake alikuwa kidogo wanitulia, lakini wakishasikia Jumwa anaingia Msambweni, my friend, watakuja. Lakini wakija kama vile tulivyokuja, tutashika njia twende wapi? Twende zetu.